Twende. Twende. Sasa nataka niwafunze kitu. Tinyi mkisikia bamura, sema oh. Sawa? Bamura. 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 Ngoja bamura ni wavulana. Haya, nyinyi wasichana mkisikia masase. Masase ni kama wasichana wa kisindo. Sasa mkienda pale taita mtakuwa mnaita Davina, utakuwa unamuita risase. Sema risase. Risase. Sema risase ria jemo. Hivyo ndio mtakuwa mnamuita, sawa? Sindio? Aya mukisikia masase, munasema, ah, masase, masase, kura, muko sawa? Aya tuende, masase, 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 kura, kura, bamura, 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 kura. DJ leta, DJ leta, leta DJ hapo, leta DJ. Bamura, tuende, bamura. Thank you so much.